Uhargani mwana familia Fred Mastori, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, basi cha msingi ni kusubscribe kama ndo mara ya kwanza unatembelea video ama kuitazama ndani ya Fred Mastori. Bonyeza maandishi mekundu yale chini ya video imeandikwa subscribe, ukisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata update za kila wakati. Bwana, mambo yamekuwa mambo ni moto kweli kweli. Tunaweza kusema Harmonize ame give up. Ameweza ku give up kutokana basi na yale ambayo alikuwa akiyafanya kwa kipindi kirefu sana. Bwana, Harmonize ameweza kufanya mambo mengi sana kuhusiana na kutaka kumrudisha Kajala, bibi Frida Kajala, Kajala Frida Masanja katika penzi lake na kuweza kumrudisha Konde Music Worldwide. Sasa jitihada zake zimeweza kugonga mwamba baada ya Harmonize kuweza ku give up. Tunaweza kusema ameweza ku give up kutokana basi na kuweza kuona Kajala bado roho yake ameweza kuikunja na kutotaka kumsamehe Harmonize katika kile ambacho anakidai kwamba anaomba msamaha na kutaka yaweze kuisha, hatimaye aweza kumrudisha nyumbani Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize baada ya kuweza kuona hayo yanazidi kuendelea, na ifahamike kwamba imekuwa ni pigo kubwa sana kwa Harmonize, amekuwa na stress nyingi sana akitaka baada ya kuweza kuomba msamaha, endapo akisamehewa na Kajala atapata muda wa kurefresh your mind na hali yake iweze kurudi kama hapo zamani. Sasa ameweza kuona mambo yamezidi kuwa mambo magumu sana, na ameweza kuona aweze kurudi kwa bibie Brianna basi kutoka basi kule nchini Australia. Sasa ndani ambazo nimeweza kuzipata leo hii kwamba msanii Harmonize ameweza kutua Australia. Imekuwa ni safari yake ya ghafla kuweza kutua Australia kwenda kukutana na bibie Brianna. Brianna amekuwa ni mtu ambaye yupo sawa kabisa na hana nongwa na Harmonize, na hatimaye basi Harmonize ameweza kukutana na bibie Kajala Frida Masanja na Brianna huko nchini Australia, na kuweza kutaka waweze kuzungumza basi yaweze kuisha. Inachodaiwa kwamba Harmonize ameenda kuomba msamaha ili basi aweze kukubaliwa na hatimaye aweze kurudiana na bibie Brianna, ambapo waliweza kukosana kwamba Brianna alitaka Harmonize akakae nchini Australia na Harmonize akataka Brianna akae nyumbani nchini Tanzania. Sasa Harmonize ameenda kuweka sawa yote haya ili basi aweze kurudisha penzi lake. Sasa ni mtazamo wako, pia maoni sehemu ya section, na mbona mtazamo gani? Zeni subscribe kwa dafa nyingi mpe za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.